Kusema tu ukweli, Ringtone ni mtu anaongea pali Guardian Angel anaongea. Ati Ringtone sahi anajaribu kuongea kutaja Guardian Angel. Ringtone anataja Guardian Angel kama nani? Ringtone anataja Guardian Angel kama nani? Kwa sahi Ringtone anafaa kunyenyekea, aombe Guardian Angel, na aombe Guardian Angel kama anaweza saidiwa asainiwe huko Seven Heaven Music. Lakini Ringtone kusema ukweli sahi kwa class na levels hayuko level ya Guardian. Guardian ako juu kumshinda. Anajaribu kuchase clout na Guardian Angel na alichapa kitambo. Mi by the way Ringtone namcongratulate. Mi nilikuwa nafikiri sahi, I never knew at the back of my head Ringtone anaweza fikisha hizi miaka zote na hajaomba pay bill. Ni vile na buy goods hajaweka. Ni vile unajua, alafu Ringtone uzuri akiomba buy goods na pay bill atasema tumchangie anaenda operation ya macho India. Unajua hizo macho zake zinakuanga tu hivyo red nyekundu juu ya kuswagana. Lakini hiyo si point. Point ni Ringtone afai kuongea pali Guardian anaongea. Ringtone yeye ilifika place, Ringtone alikuwa na studio, Ringtone alikuwa na producer, ule wa Still Alive alikuwa nafuka kwa Ringtone. Sawa. Ringtone alikuanga na everything to open a record label na apeleke mziki ya Mungu mbali. Kama ni ukweli vile alikuwa anasema kwa roho yake, si ushebedu, ama alikuwa tu anaongea lakini akirudi huko anafanya vitu za kiufedule. Kama ni ukweli Ringtone alikuanga na roho ya kusaidia, saa ile alikuanga na studio. Na walikuanga yeye na Timo wa Still Alive. Mbona hakusaidia wasanii? Sahi Guardian Angel afadhali tumemwona amefungua studio, ako na ule mtoto wanapiga. Yaani anafanya mambo ati gospel ameishikilia. Ringtone ni mtu aliangukia kolabo na Christina Shushu nani but the guy akakuwa tu mtu wa kifedule, akapenda ikus sana. Juu ya kupenda ikus ndo maana Ringtone aliisha. Hii ikus nimeshinda ear by ear nikiambia Willy Posey apunguze ikus. Because you are taking different energies. Sasa unajiletea unajiletea mapepo mabaya. Hii kuhusu tu Ringtone hapo, nyinyi mnakumbuka hiyo wakati alikuwa na kesi mingi za kaswende, si hata makesi. Yaani madem tu alikuwa anaongea hadi kwa radio kwa extendela. But hiyo si point. Point yangu ni Ringtone saa ile wewe ulikuwa na hiyo studio. Studio ilikuwa kwa one of hizo nyumba zako za hapo Runda. Lakini hakuna wasanii huku ulisaidia. Hakuna hata record label ulifungua. Ndio maana mimi nasema I'm really surprised Ringtone umefikisha hii miaka, si miaka, umefikisha 2024. Leo April, mwezi wa 10, mwezi wa ngapi? January, February, March, April, mwezi wa 4 tarehe 13. Ringtone haujaomba uchangiwe, haujaweka pay bill. Lakini mimi najua kwa nini, na najua hata kwa nini hautokangi kwa nyumba. Unajua uliacha kuvaa nguo za isili, siku hizi at least unavaa, yani ukaenda nyuma kabisa ukaanza kuvaa za Somali. Afadhali ungekaa na zile zako. Lakini zile nguo Ringtone alikuwa anavaa zikuwa za isili. Hapana, za isili at least zinakuanga na makalas kidogo. Zile Ringtone alikuwa zinavaa zile zilikuwa za Boran ama boda ya Somali. Ushaona yani zile nguo za mawalalo kabisa. Zile nguo za mawalalo hata Wakamba wavaagi, ndo Ringtone alikuwa anavaa. Unajua za Willy Paul unajua gani za isili na ni za isili, yani ile isili first grade. Lakini za Ringtone lakini za Ringtone hata utasema ni za Borana, zimetoka Borana huko Somali. Unajua afadhali Willy Paul anakivaa za isili unaonaga ni kweli hizi ni isili, lakini isili ile iko na colors. But hizo zote nimesema si point. Wewe mtumishi wa Mungu Ringtone, we have not even seen your wife. Hatujui mambo yote juu yako. So hizo vitu zote nimesema just ignore them and stick to one thing. Nimekuambia wewe vaa nguo zako za Boran na ufanye mambo ile unafanya huko Runda, ukae kwa nyumba vile utokangi ukifanya mambo yako ya kifedule. Na sasa unajua studio pia ulifunga na hakuna mtu ulisaidia, yani ulifanya tu ufedule tupu. Na wewe mimi nishakwambia Ringtone nimekupatia ujanja. Sasa hii ukisota
We ambia Wakenya wakuchangie, unaenda operation ya macho India. Unajua watu wanafikirianga hizo macho zako ziko na ugonjwa. Mimi najua si ugonjwa, ni ufedule uko nayo na kuswagana sana. Unaona? So sasa ukisota, mimi nilikuwa nafikiri hata utakuwa umesota. Sasa ukisota, hiyo ndo ground tunaingia nao na wewe na Wakenya. Na unajua vile uliimba gospel, Wakenya watakuchangia. Juu nakuambia pali Guardian anaongea, wewe unafasa iko umenyamaza, unaomba blessings. Guardian Angel bless me. Unaomba Guardian Angel collab, ama unaomba Guardian Angel akusign. Lakini si unajaribu kubishana naye. Na kwanza Guardian Angel akijaribu kubishana naye, naenda jua ni mtu akifedule sana. Because wewe hakuna gospel umeshikilia, ulienda ukaanza kufuatilia hiyo mambo yako. Si juzi tu ndio umepigwa na Land Rover pale Karen. Ukifukuzwa kwa nyumba wewe na wale vijana wako. Si ni juzi tu umepigwa. Si ulikuwa kwa news juzi na tukakutetea na sasa uko na kierere. Sio ndo juzi umekuwa ndani Ringtone. Si ni juzi na tumekusaidia hapa sasa umetoka. Umepata nguvu kidogo hata umesahau. Ukililia Wakenya ati unanyang'anywa shamba. Si ulikuwa unalilia Wakenya hapa unanyang'anywa shamba na tunajua. Umelia hapa, umelia ukasaidiwa. Sasa umepata nguvu kidogo, umeanza kuongea na Guardian Angel. Guardian Angel ameshikilia gospel. Mkifanya usherati alikuwa anatafuta bibi. Sasa ile mlikuwa mnafanya usherati, yeye alikuwa anatafuta bibi na ana focus on pushing the gospel of God in front. Nyinyi sasa mlikuanga mnaswagana. Sasa Ringtone, kuja na upole. Hiyo kierere unataka kuja nayo ndo hainifurahishi. Unakuja vizuri lakini unakuja na kierere. That's the bad thing. Stop coming with that kierere. The kierere that you're coming with is bad. Wacha kierere, kuja polepole. Wewe ni mgeni. Sawa, umepotea for like 7 years ukikimbizana na polisi huku na watu huku kwa manyumba, mashamba, mara umeiba miti, mara sijui nini. Uko tu yani wewe umekuwa hujakuwa ukifanya injili. Juu kama ungekuwa unapenda Mungu, sasa ile mziki yako ilikuwa imeisha. God alikunyanya glory. Ningekuwa tunakuona kwa matatu ukitembea ukipreach na tukonagi ukifanya hiyo. So wewe tulia saa hii. Ambia Guardian Angel na umuombe kwa moyo wa mkunjufu kama anaweza kukusign. Na ukienda kuomba Guardian Angel contract, muulize Guardian Angel, unaweza sign mtu anaimba na auto tune. Unaona? Mtu bila auto tune ana talent. Unaweza sign mtu amefanya dhambi hadi Mungu asaini kumsamea na msamea. Hizo ndo vitu unaanza nazo ukienda pale kwa Guardian. Usiende na ile ufedule yako. Nisikie mimi ndo niko kwa ground na mimi ndo najua vile vitu zinaenda. Fanya hivyo na utaona. Utapata hit nyingine kama Pamela. Naomba Guardian Angel akuombe uache upate bibi. Mwambie akuombe upate bibi. Unaona kuna bibi anaswagana anasikia mzuri. So fanya hivyo na utasaidika mtu bloody.